Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV? Kama tulivyoweza kusema hapo awali, tutakuwa tunakujuza kila kitu ambacho kimeweza kujili ndani na hata nje ya mtaa. Na hii ni sehemu moja wapo inayofanya nijidai kinomanoma, kwa sababu inaweza kunikutanisha na wasanii mastaa ndani na hata nje ya mtaa. Isipokuwa siku ya leo nimeweza kukutana na mmiliki wa record label ya Skylife pamoja na viongozi wa kundi la M7. Nikaona so issue, ngoja nikapige nao story uweze kujua ni nini kinaendelea. Kaka, mambo vipi? Mambo freshi. Wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wanakutazama vyema, labda wangependa kufahamu na kwenda kwa jina la nani? Kwa majina halisi ambayo ni majina ya kitambulisho, majina ya serikali, mimi naitwa Peter Orang wa baba. Alafu majina kama kazi yangu sasa ambayo yananitambulisha kama producer, msanii, mimi naitwa Pitodi. Yeah. Kama tulivyoweza kusema hapo awali, tutakuwa na mumiliki ambaye ni CEO wa record label ya Skylife. Kuna baadhi ya story ambazo tumezisikia huko mitaani na tulikuwa hatuna ukweli. Tukaona so issue tukuja tupige na nyie story ili wapenzi watazamaji waweze kuelewa kwamba siku za hivi karibuni kuna kazi ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye vyombo vya habari pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, ambazo ni kazi ambazo zimefanywa na kampuni yako, na tukasema so issue tuje tupige na wewe story tusikie unazungumziaje hilo swala. Kuhusu kazi, mimi naweza nikasema inshallah sababu zinaenda vizuri. Ya mimi naweza nikasema namshukuru Mungu sababu ananipa hekima na maarifa ya kufanya hizo kazi. So kuhusu hilo, mimi naomba tu hata watu ambao ni mashabiki wetu endelee kutusupporti, watuunge tu mkono, Mwenyezi Mungu atatufikisha tunapotaka. Inshallah. Tofauti na hapo, pia kuna swali ambalo limesababisha, ndilo limekuwa changamoto sana mitaani, limesababisha mimi niweze kufika hapa, ya kwamba kuna ngoma ambayo umeiachilia hivi juzi na ni ngoma ambayo inaitwa Leo, imeweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari, na kuna tetesi ambazo zilikuwepo kwamba kuna kundi ambalo linajiita ni M7, na hilo kundi sola sasa hivi lilikuwepo toka kitambo, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawajaonekana kwenye hii nyimbo mpya. Labda ungeweza kupea wapenzi watazamaji upeo ni nini ambacho kinaendelea. Da, sasa unajua hapo kuna mchanganuo mrefu. Alafu unajua kwenye kundi kuna sisi kwenye kundi letu kuna kitu ambacho kinatuongoza, kuna kiongozi, kuna mtu anayefuata, yani kuna uongozi kwenye kundi. So mambo kama hayo mimi siwezi kuyazungumzia sababu mimi ni kwenye hilo kundi. Mimi ni producer, mimi ni msanii, japokuwa mimi ndio mratibu wa kila kitu, lakini kuna meneja wa kundi ambaye ndiye ana uwezo wa kuzungumza kila kitu ambacho kinahusu kundi. So mimi nachoweza kusema hilo sitaweza kulijibu kwa sasa sababu ku mtu ambaye anafaa kujibu hiyo issue kuhusu kundi pia akaelezea historia kidogo, sababu hiyo issue ni ndefu, ni pana sana. Yaani mtu akianza kuelezea, mtu anayefaa kuelezea ni manager ambaye ndio anajua kila ndio anajua jinsi mambo yalivyoanza na mambo yalipoishia. Although mimi najua, lakini sijui asilimia 100%. Sababu mara nyingi mimi huaga niko studio, muda mwingi mimi niko studio. So siwezi nikajua, lakini mambo mengine ambayo tulifikia uamuzi tukakaa kama uongozi, nafikiri meneja ataelezea jinsi ilivyokuwa. Kama tulivyoweza kusikia hayo maneno ameyazungumza, huyo ndo mmiliki halali wa record label ya Skylife. Amezungumza mengi na amesema ya kwamba hawezi akafafanua, isipokuwa kuna mtu ambaye atatufafanulia kiundani zaidi ya kwamba ni nini ambacho kilichoweza kujili kutokana na hilo kundi la kwanza wakaamua kutengeneza kundi lingine ambalo limekuja na kasi ambayo sio ya kawaida. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa CEO wa record label ya Skylife, ameweza kuzungumza kwamba haezi akawa mzungumzaji mkubwa kwa sababu pia kuna uongozi na kuna ngazi. Ngoja tukamsikilize aliyekuwa meneja wa kundi la M7 toka hapo mwanzo, tuweze kusikia kwamba yeye anatujuza nini kutokana na kilichojili hapo mwanzo kabla tujaendelea na story ambayo iliyopo sasa hivi. Kaka, mambo vipi? Nashukuru Mungu. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ya kwamba unakwenda kwa jina la nani? Mimi ni Duswaga. Edu kinaita jina la serikali ni Edward Mwita. Edward Mwita.
Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa CEO, amezungumza mengi na amesema ya kwamba unaweza kuwa labda unaelewa sababu ya nini kilichotokea baadhi ya watu hawapo kwa ili kundi mlilotengeneza kwa sasa hivi, kwa sababu hilo ndo swali ambalo limeweza kutrend sasa hivi kwenye mitandao pamoja na mitaani, ya kwamba wapenzi wanauliza ni nini kilichojili. M7 ni kama kampuni. Kampuni huo kuna wafanyakazi wanatoka, wengine wanaajiriwa wapi. Sawa. Sasa imaanishi kwamba manager akitoka, kwamba hakuna manager mwingine atakuja. Atakuja, kampuni inaendelea kawaida. So mimi nafikiri kutoka kwao si ati kuna issue sana, amna. Sababu hata sioni, naona watu wengi ambao walikuwa kwenye M7 wapo, labda ile M7 ya kwanza, labda kipaji kwenye nyimbo ile ya kipaji ya kwanza ndo kulikuwa na nani, kulikuwa na ambaye wapo ni Spencer, Squepa na nani na Rasha, ni watu watatu tu wapo, lakini wengine wote si wapo. O, Tororo pia yupo, lakini kwenye ile kipaji kulikuwa bado na Pitodi alikuwepo, nilikuwepo, Doya alikuwepo, ambao bado wapo. So I think generally kundi tulipo alijawahi vunjika. Ni ile tu mtu akijisikia kwamba anajisikia kutoka, azuiliwi kutoka. Ukiamua kutoka unatoka tu. Tunaleta mwingine, tunasajili mwingine ili kundi lisife. Tuendelee kupea wananchi burudani na maisha ya kawaida yanaendelea. Na kama tunavyojua kwenye record label zingine tofauti na Skylife, kuna utaratibu ambao unakuwa umewekwa kwamba kama msanii anataka kujoin ama kujiunga, kuna utaratibu ambao anafuata wenda anasaini mikataba. Je, tungependa kujua kwamba nyie hamna mkataba wote ambao mtu anasaini? Unajua kusaini mkataba huwa si kitu cha kufanya tu kama yani kuja tu kuandika karatasi. Unajua tunapokuwa na msanii tunakaa naye kidogo, unajua kwanza lazima ukae na mtu ujue ni mtu aina gani, uwezo wake unafikia wapi, na kama mnaweza ingiana mkafanya kazi ndio una sign contract. Lakini pia ukiangalia huku wasanii wengi huwa hawako serious na kazi zao, hicho ndio kitu cha kwanza unapata. Maana unapata M7 imegeuka, sababu kuna seriousness ambayo inahitajika kwenye mziki. So unapata watu wengine hawana hiyo seriousness. Alafu unajua kundi kikuwa kwamba uko na watu alafu amsaidiani, ni mtu mmoja ama wawili ambao wanasukuma na nguvu, alafu wengine wamelalia tu hivi wanasukumwa, inakuwa ni ngumu sana. Sasa ndio unapata kwamba kuja kwa mambo ya kusign inakuwa kidogo bado kuna matatizo, sababu sisi kama Skylife hata tuwezi danganya eti sahi tuna sign msanii. Hamna. Tumesikia mengi kutoka kwako kaka, isipokuwa tungependa kufahamu jambo moja. Je, baada ya kuwa kuna baadhi ya watu ambao walitoka kwenye kundi lenyu, je, kuna changamoto ambazo mlizipitia, ama je, kuna vitu ambavyo mliona kwamba kuna pengo ambalo lipo? Hamna. Kabisa. Hamna pengo, sababu yani naweza nikasema hamna pengo, sababu hata kwanza vicho ambavyo tumeingiza hapa, vicho ambavyo saizi vipo ni vicho ambavyo viko vizuri. Nafikiri hata watazamaji ambao wamecheki nyimbo yetu mpya ya leo wamekubali, wamesema da, kweli tumekubali, hivi vicho viko vizuri. Alafu unajua kuongezea ni kwamba the moment mnaendelea kwenda ndo unajua, yani ndo unafanya better. So ukiangalia hata nyimbo na video vile tumekuwa tukizifanya from kipaji, heshima, utaangalia kuna progress fulani ambayo imekuwa mpaka saizi. Ukiangalia video ya saa hii, kila mtu sasa hivi, hakuna mtu anayesema eti video kidogo sijui ni hamna. Kila mtu anakuambia kwamba nyimbo imesimama, video imesimama. Kila mtu amefanya kazi yake vizuri, producer amefanya kazi yake, director amefanya kazi yake, wasanii wamecheza vizuri, hakuna ambaye ameflop. So inaonyesha kwamba tunajisahihisha kwa makosa ambayo tunayafanya ili tuweze kuwa perfect labda mbeleni. So unaweza kuwa na msanii wakati unaanza, lakini uwezo wake labda wa kugrow huwa ni mdogo. Ndiyo. So unakuja unapata mwingine ambaye labda anaenda kwa haraka, ambaye mtaenda na hiyo pace mkafika haraka, lakini haimaanishi kwamba eti hao wasanii ni wabovu. Sijasema hilo. Msanii ni vile anajisukuma. So kuna bidii fulani natakikana.
Tumekusikiza manager, na ningependa kurudisha swali langu kwa mmiliki ambaye ni CEO, niweze kumuliza swali ambalo liko pale mitaani, ya kwamba kuna kundi ambalo limetengenezwa ambalo nimepata tetesi kwamba pia linajiita M7 Lili. Na je, nyie kama waanzilishi wa hili kundi mnaweza mkazungumza nini kutokana na huo ushindani ama kutokana na hicho kitu ambacho wanakianzilisha huko nje? Niki kwa hizo habari sijazisikia, ndo nazipata kutoka kwako, sababu nafikiri M7 hata mashabiki wanajua M7 kina nani, na mashabiki wenyewe wanaona hata kazi inavyokwenda. So hawa watu wengine labda ambao wanaotaka kupandilia upepo M7, wakiona ni jina ambalo limekiki, so wanataka kupandilia tu upepo, sijui nitawaambiaje, sababu M7 ina sheria zake na ina misingi yake. Mtu yote ambaye anataka kutumia jina la M7, maki anatumia brand ya M7 of which ambayo iko registered na kuna vyombo vya sheria. Asa mtu yote ambaye atajikimbiza kutumia hilo jina, tutakutana na tu kisheria. Sheria zipo kwa ajili ya kusaidia kwenye mambo kama haya. Bwana, kama tulivyosikia kutoka kwa mmiliki wa record label ya Skylife, amezungumza mengi isipokuwa ametoa pia onyo. Endapo kama kuna mtu anataka atumie kitu ambacho sio sahihi au sio cha kwake, kuna utaratibu ambao utafuatwa na kuna sheria pia. Ningependa kumwelekezea Mikey, ndugu yangu mpendwa hapa, aweze kutuambia 1, 2, 3 kwa sababu pia naye ni moja kati ya viongozi ambao ni wa record label ya Skylife. Kaka, mambo vipi? Fresh sana kaka. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu na kwenda kwa jina la nani? Nakwenda kwa jina la Sokoro ama Mcentro, jina langu la kisanii, la jina la ugali kama alivyosema manager, CEO ni Jackson Robi. Okay kaka Jackson. Tungependa kukuuliza swali kwa sababu mimi nimetoa maswali mitaani pale na sio mara ya kwanza na kuona. Nakumbuka nilikuona kwa nyimbo ya kwanza ya M7 pia ambayo iliweza kufanya vizuri na baadaye ukao umepotea. Hatukuweza kufahamu ulikwenda wapi. Labda ungependa kueleza wapenzi watazamaji ni nini ambacho kilijiri hapo katikati. Bro, unajua mimi sijaitoka Skylife ama sijaenda wapi. Nimekuwa kwenye lebu kama miaka 10 na sasa hivi. Ila nimekuwa under management kifanya shughuli zingine nyingi. So mliponiona kwenye nyimbo ya kwanza bado nilikuwa under instruction and direction za management. Nilikuwa nimeondoka kidogo kwenda kwenye harakati zingine, unajua mishemisha, ila nimekuwa nje sana. Still bado nikiwa nje nilikuwa under management of Skylife Music. Na project zote za Skylife Music nilikuwa ndani, ila si kwa video labda, lakini nilikuwa under management still na kazi zingine za Skylife. Baada ya kuweza kuja na kupata ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametoka, na we labda kama mtu ambaye ulikuwa pia ni wa karibu na ni kiongozi, labda uliweza kuzungumza nini kwa watu ambao waliweza kuondoka? Bro, sitozungumzia wao, maanake wana sababu zao. Unajua kama alivyosema Edu, muziki una changamoto, alafu muziki wenye unafanyika hapa ni professional music, you get. So if you're not serious bro, kwa label kama hii huwezi survive. Ndio maana unaona wengi wao wanashindwa kustahimili hiyo joto, lazima tu wataondoka. Naam. Tunashukuru kaka yetu. Labda ningependa tu kumuuliza ndugu yetu ambaye ni CEO ya kwamba wewe unapata changamoto zipi kwenye hii kazi, hasa kwenye mambo kama ya kushuti video na nini, na video ambayo umeiachia juzi, labda wapenzi watazamaji wangeweza kuifahamu kwamba imefanyikia hapa ama imefanyikia nje ya nchi. Video imefanyikia hapa nyumbani Migori County. Yeah, video yote tumeshoot huku. Kila kitu kimefanyikia tu hapa. Yaani fresh tu. Ndio watu wengine pia wajue pia Migori County kuna mandhari mazuri na kuna sehemu nzuri za kuweza kufanyia video. Tukaamua tuifanyie hapa. Pia kulingana na changamoto ni nyingi sana. Sababu wasanii wengi mimi ambao tuseme vijana wengi ambao unafanya nao kazi ni vijana ambao labda sometimes hawana kipato, hawako vizuri kiuchumi. So unakuta sometimes mimi inabidi nijitolee kuwa support, lakini kuna changamoto nyingi sana unapokuwa na deal na mtu ambaye
labda hayuko serious. Unakuta wengi wana kipaji lakini mtu hayuko serious. Sasa unakuta wewe umeweka useriousness wako kwenye kazi ukijua kwamba huyu jamaa hana hela, hana kitu chochote lakini ana kipaji. Ngoja nimsaidie. Lakini unakuta yeye mnapokuwa mnapiga kazi, yeye hayuko serious, anachukulia ile kitu kama hobby. Unaona? Wakati mimi nimeweka nguvu kazi yangu, nimeweka hela zangu, nina familia na watoto. Unaona? Napiga mambo mengine, harakati zingine za hapa na pale, nikipata hela nakuja nawekeza hapa. Alafu unakuta mtu hayuko serious. So hiyo inanivunjaga moyo sometimes, lakini sababu naupenda muziki na ndio profession ambayo niliyochagua katika maisha yangu, huwa najituma na komaa. Wale ambao wako serious, mimi kiukweli huwa nawaambiaga wewe tuachie hapa, biashara ishie hapa. Na move na wale ambao wako serious. Na ndio maana umeona hata kwenye M7 ambayo ipo saizi, watu wote ambao wako pale wako serious na kazi. Wako serious, alafu tulikuwa tunafanya kitu, yani tukikubaliana ni kitu hiki kifanyike, kweli ndicho kinafanyika. Tofauti na mwanzo, tulikuwa tukifika location unakuta mtu umemwambia fanya maandalizi, mara mwingine amechelewa. Nyie shot ilikuwa mpige saa asubuhi, mtu anakuja saa 7 wakati mnamalizia. Unaona vitu so fresh. Yeah, sio fresh. Kama alivyoweza kusema ya kwamba sasa hivi ana miamba ama majembe wa ukweli, na anavyosema ya kwamba hawamwangushi kwenye kazi, na wanasema ya kwamba kwenye hizi kazi pia nidhamu inahitajika ya hali ya juu, kwa sababu wewe ukawa msanii kama hauna nidhamu, nidhamu ndio kifunguo cha kila kitu. Na pia ningependa kumuliza swali ya kwamba kuna watu ambao wapo pale nje, ambao wapo nje ya hapa pia, wangependa kuwa na kundi lao au wangependa kujiunga kwenye kundi, labda kuna vigezo ambavyo wanaweza wakavifuata waenda kujiunga kwenye kundi lenu, labda wangeweza kuvitazama au wangeweza kuwapata vipi, kwa sababu record label pia huwa inasaini wasanii mbalimbali kutoka sehemu zingine? Kwa sasa hivi sidhani kama tunaweza kusaini msanii, sababu hawa kwanza tunataka tukomae na hawa ambao tuko nao hapa, tuone watafika wapi, sababu unajua ukisaini msanii ni gharama. Sababu lazima kuna hela za kusimamia budget ya video, kusukuma kazi zake. So hiyo ni hela inahitajika. So ukicheki M7, tuko M7 na kuna wasanii wengine pia wako na hapa kwenye hiyo M7, kuna kila msanii ana solo project zake. Sio tu kwamba eti ni M7 alafu mtu ana project zake. Kuna wengine wana, kama ukiangalia ukitazama kama sasa hivi Eduswaga kuna nyimbo zake sasa hivi ziko nje zinachezwa. Zinafanya vizuri sana. Mm-hmm. Unaona? Alafu kuna Msentro, kuna kazi zake ambazo ziko bado jikoni zinaiva, kuna Shim Pole pale, kuna Nucho, kuna Rio. Unaona? Hivyo Pitodi pia na projekti zake kama yeye. Unaona? So ni kitu ambacho kimewaleta vijana pamoja ili tufanye kitu kwa pamoja, alafu kila mtu akipashapata njia, kila mtu anasimama project, anaonyesha uwezo wake, yeye ni nani, anajitofautisha kutoka M7, kama yeye ni Msentro kweli ni Msentro Sokoro, alafu kama yeye ni Ashim Pole ni Ashim Mpole, kama ni Eduswaga ni Eduswaga kweli. Unaona? Sasa ndio kitu kama hicho, lakini kwa sasa hivi ukicheki hii cycle ni kubwa. Na tunahitaji nini? Hela. Alafu pia support, ukijaribu kuangalia support kama sasa hivi support ambayo tumeipata ni kwa watu wachache sana. Kama kuna mshikaji ambaye anajiita Peter tulisitu watu tunamuita Peter Nigeria. Ah, bonge la boss. Yule bosi amepiga company sana. Tofauti hata tulijaribu kufikia, sababu hii issue ni vijana wa mtaani hapa, ni vijana ambao tumejaribu kufikia hata viongozi wengine wakatukacha. Sasa unaona, lakini kuna watu ambao wana moyo kabisa. Kuna watu ambao wana moyo, wamejitolea wakasimama na sisi mwanzo mwisho, unaona? Sasa yule mshikaji kiukweli Mungu ambless, sababu hii video kaifanikisha kwa 80%. Mimi naweza nikasema hivyo. Pia ningeweza kusema ya kwamba amezungumza mengi CEO wa record label, pia ameweza kusema ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamesimama na yeye sana na kusapoti vijana kwenye hii tasnia ya mziki. Isipokuwa sisi tunaelewa ya kwamba kiongozi ni sawa na msumaa. Unafaa ungue ukimlikia watu wengine, lakini sasa support zenu viongozi hazionekani kutokana na vile watu ambao wanasema ya kwamba viongozi inabidi mshike watu na muweze kuwasupport. Na sio viongozi tu, hata mtu yoyote yule mwenye ana uwezo wa kusupport kitu, inakuwa ni vyema sana unaponyesha upendo wako. Ngoja nimuelekezee Mike aweze kuzungumza neno la mwisho. Kwanza kuna watu pia ambao nilikuwa pia nimewasahau kuwashukuru, pia wametusupport na wamesimama na sisi. Kuna ninja mmoja anaitwa Mosioma.
Musioma amesimama na sisi kwenye issue ya transportation nzima, alikuwa anasimamia na watu pa kulala. Ya alafu kuna aliyetusaidia location pia kufanyia video. Ya anaitwa Njoro wa Natives nini iko Migori. Former Gil Hotel. Jamali tusaidia, ni mtu wa nguvu sana, yani yule jamani mwamba. Ninaweza nikasema hivyo. Alafu na watu wengine ambao kipindi hicho tulikuwa hapo karibu wanatupiga company. Ya, mimi siwezi nika yani nawapa tu shukrani za kutosha. Ya. Itakuwa vyema endapo kama wewe siku moja utaweza pia kutolewa mfano mzuri wa kusaidia sehemu, kwa sababu watu ambao wamesaidia wameweza kuonekana ya kwamba Njolo amesaidia hapo kwenye mambo ya location, pia Mosioma alikuwa pale kwenye upande wa transport, pia amesimamia pale pamoja na Nigeria, pia naye amesimama sana, na tulikuwa tunaomba pia kila mtu aweze kufata huo mkondo ili vijana waweze kufikia ndoto zao. Isipokuwa ningeweza kumuelekezea ndugu yangu Mike niweze kumuliza swali ya kwamba yeye alionekana kwenye M7 ile ya kwanza, baadaye akawa amepotea, baadaye amekuja kuonekana kwa hii M7 ya pili. Kuna kitu ambacho sijaelewa, wewe ni wa kundi la kwanza au kundi la pili? Bro, kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuwa Skylife kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi nitasema, okay? Alafu nimekuwa nje sana. Unaona? So watu hapo nje wengi wanani confuse. Manake wale walikuwa M7 mara ya kwanza, walikuwa shikaji wangu, unaona? Kwa hivyo labda tunapatana nao mitani, tunachonga moja mbili tatu. Ila mimi mziki wangu na management yangu mzima ni Skylife. M7 ni kundi ambayo nimekuwa na nimekuwa kuanzia mwanzo, na M7 ni hii moja. Mimi nyingine sitambui bro. Nimekusikiza vyema, na kuna tetesi ambazo watu wanasema ya kwamba M7 ilikuwa imeisha, wanasema ya kwamba wale watu baada ya sisi kutoka waizi wakafanya kitu kingine, na baadaye mmefanya kazi ambayo imekuwa na mapokezi mazuri sana. Na je, unaweza kuzungumza nini kutokana na hayo maneno yamekuwa kizungumziwa hapo nyuma? Unajua kama una experience ya kitu bro, unachukuliaga vitu so easily, you get, unaona? Hiki kundi unaona kina gharama bro, unaona? Alafu mziki sio kifalafalo ambao watu wanafanya hapa, unaona? So kwa hivyo ukiona kikundi kilikuwa kimenyamaza, kulikuwa na matayarisho ambayo yalikuwa yanafanyika, unaona? Sisi tulikuwa tumepotea njia ama nini, kuna matayarisho yanafanyika. Unaona kazi sasa hivi zinapepea, kazi nzuri. Watu wanafanya kazi nzuri hapa. Wengine tu ni kuongea bro. Kwa hivyo sitaongea mengi kuhusu ile kundi lingine ndio nauliza ama nini, ila mimi nakwambia watch out for this group. Watch out for this group. Okay, tunashukuru. Na swali la mwisho nalielekeza kwa manager, kwamba siku za hivi karibuni pia amekuwa gunzo mitaani na ameweza kutrend sana, kwa sababu tumemuona kwenye vyombo vya habari, tumemuona kwenye mashow makubwa makubwa, na pia baadhi ya watu huwa wanasema ya kwamba mtu akienda sehemu kama hizo akirudi hawezi akasalimia wana, hawezi akapiga nao story. Je, labda yeye anazungumzia nini? Mimi nashukuru Mungu. Naona mafanikio kiukweli, na siwezi sema kwamba ni kwa nguvu zangu. Mimi pia sawa, mimi ni gangster kimpango, lakini mimi namuelewa Mungu sana, na najua kila kitu kinaanza tu na Mungu. Alafu mziki hauwezi tu kuja leo na ukafikia labda ukataka kufika penye Duswaga amefika. Hapana, ukienda hivyo utaenda nje ya mada na utajikuta umeanguka. So inafaa uende kama wewe. So mimi huwa sijifananishi na mtu. Mimi huwa nakaza tu, naweka bidii kivyangu. Nasikiza mengi, lakini nayoyatendea kazi ni yale ambayo ni ya muhimu. So hayo mengine yote mimi nachukuliaga tu upuzi. So mimi huwa tunasonga na Mungu afu naweka bidii. Yeah. Kama alivyoweza kusema manager wa M7 ya kwamba siku zote mnapokuwa uwanjani, wachezaji wanakuwa wamenyamaza, mashabiki ndio wanaopiga kelele. Na hisi labda mtakuwa mmenielewa vyema. Tuhame kwenda kuuliza swali la mwisho na tunafunga hivyo. Wewe kama mmiliki wa yani wewe kama CEO wa Skylife, ungeweza kuambia nini watu wengine ambao hawajakuwa, kwa sababu umekuwa kwenye game muda mrefu, yani utoe kama ushauri, uweze kuwashauri pia kama ndugu, kama wadogo zako, au kama watu ambao mnaweza kufanya kazi pamoja ambao wanaweza kukutazama sasa hivi? Mimi kitu ambacho naweza nikasema, unajua nimekaa na wasanii wengi wa kila aina, na kila msanii ana akili zake. Yaani msanii anajua akija studio akirekodi muda huo
Aje ukimpa nyimbo imeshahiti. Unaona? Lakini bro, muziki una process na muziki unahitaji gharama, unahitaji hela, unahitaji ugaramikiwe. Sababu ukishaingia studio, kwanza ukishaanza kutunga nyimbo, umeshaanza investment ya kwanza kwenye muziki. Yale mawazo nini umeshaanza kuinvest, sababu pale umeshapoteza muda, umetumia akili nyingi kufanya nini? Kuandika nyimbo. Ukishaingia studio kurekodi, umefanya investment ya pili. Unaona? Ukishachukua nyimbo yako unao mkononi, eh? Sasa ndio unafanya investment ya tatu kufanya nini? Kuimarket na kupita kila njia ambazo zinatakikana, ambapo huu hapo ndio pagumu. Unaona? So mara nyingi pia mimi kwanza pia nikitaka kufanya na mtu kazi, wanaangalia kwanza huyu jamaa hii nyimbo anaofanya inaenda wapi? Inaishia hapa hapa ama ni nyimbo ya kwenda kusikiliza na washikaji? Ina manufaa gani? Ina manufaa gani kwake na kwangu pia? Sana sana mimi naangaliaga kwangu. Mara nyingi mimi naangaliaga kwangu sababu mimi ndo nafanya ile kazi. Naangalia hii nyimbo itanipa manufaa gani. Ndio unakuta ndio huwa naingia na mtu mkataba wa kufanya naye kazi. Lakini kufanya na mtu kazi alafu mtu, kuna wengine wanakuja uwasaidie. Mtu ana kipaji. Anajui kuimba, ajui kufanya nini, lakini anataka umsaidie na anakuforce. Na usipomsaidia unakuwa mbaya. Anaweka beef, anakuongea kule nje vibaya. So mimi kitu ambacho naweza nikasema wasanii, kitu cha kwanza wanahitaji kuwa wavumilivu sana. Unaona? Sababu kitu cha kwanza mimi wana mpaka nije nitoe nyimbo, huwa hiyo nyimbo nimeangalia sana, yani nimeichunguza, nimeangalia nyimbo ikifika kwenye masikio ya watu, hii nyimbo itafanya nini? Sasa kama mimi naisikia hivi. Kama mimi naisikia hivi, je, yule shabiki ambaye anaenda kuisikiliza kule nje ataisikiaje? Unaona? So unafanya consideration ya vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, wasanii sio wavumilivu. Alafu wengine hawana nidhamu. Ukijaribu kuangalia, kwanza nidhamu ndio kitu cha msingi. Ukijaribu kuangalia, kuna wasanii anaona ni haki yake, wewe unatumia gharama kufanya nini? Uko naye, unamsimamia, pengine hata unafanya hadi mahitaji yake mengine ya kawaida, yale ya kibinadamu ya kawaida. Unasimamia kila kitu, lakini anaona ni haki yake. Badala hata kushukuru, ndugu yangu, hamna hela ambayo unaingiza, sababu unatumia nguvu kubwa sana kumuandaa. Mwisho wa siku anaanza kuenda nje ya mambo ambayo mlikuwa mmekubaliana. Unaona? Sasa hicho kitu kinafika kinavunja moyo. Inabidi unasema tupote ile ambalizo sala nimeanza nazo mwanzo, acha ziishie hapa hapa. Unaachana naye. So unakuta wengine sio wavumilivu, hawana nidhamu. Lakini nidhamu ndio kila kitu. Okay, tumesikia mengi na CEO ameweza kuzungumza mengi na amesema ya kwamba kitu ambacho kinafilisha watu ni ya kwamba watu hawana uvumilivu, watu hawana nidhamu, alafu watu pia wanataka vitu ambavyo vifanywe haraka sana. Unakuta mtu anajishughulisha na kitu lakini anataka kitangulizwe mbele, ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu amesema sanaa inahitaji pesa. Huwezi ukafanya sanaa bila pesa. Na ningependa kumuelekezea Mike manager pia naye aweze kuzungumza kitu cha mwisho. Kaka, mimi nataka kwanza kusema asante sana kwa watu ambao wana support M7, watu ambao wana support Duswaga, watu ambao wana support muziki generally. Najua huku ndo fan base yetu iko. So huku ndo sisi tunajijenga. Na nafikiri tunawapea muziki mzuri. Lakini pia ni vizuri kucomment kama tumetoa mbaya. Mitaa inasema kwamba this time round hamjafanya vizuri. So ndo pia inatujenga sisi, tunaweza kujua kitu kizuri cha kufanya, sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Nafikiri hata umeingia huko ofisini umeshangaa ofisi yenyewe. Da, I say. Usiongee babu. Yeah. Sababu hii ni watu huona tu, watu wamfanya muziki labda wanafikiria hawa wasanii tu wanatembea tembea. So lazima uone pia hapa pia kuna ma AC, kuna nini, angalia. Ofisi imetulia jomba. Kubwa, ni ya gharama kubwa zaidi hata ya Probox, yani huwezi linganisha na magari madogo madogo. Ndio maana hizi kazi ni balaa mzee. Unajua mimi sikuwa najua penye zinatoka. Yeah. Nimeshtuka. Lazima kila mtu anapoingia hapa anashtuka, anashangaa, kumbe majamani hivyo wanasonga. So hatufanyi kazi za mchezo, hizi kazi unazozifanya ndo zinafanya tufikia hapo na tunaendelea. Na alivyosema CEO ni kwamba kitu cha muhimu kwa muziki, na hata wasanii wenzangu nawaambia, ni nidhamu na patience. Unakuwa mpatient, maana vitu haviwezi enda unavyotaka duniani popote, si hata kwenye muziki tu, popote pale. Hauwezi lazimisha kitu kikaenda unavyotaka. So wewe
omba Mungu, kama wewe ni msanii andika mistari yako vizuri, angalia sana content unavyoandika, uelemishe jamii, si kila uandike tu matusi nini na hizo vitu zina na mabifu yenye hayana maana. Afu uandike bifu, sijui ni hizo vitu. Ukiandika bifu, kwanza kama saizi mimi nasikiaga tu unavyosema mitaani tu kwamba sijui kuna beef, sijui kundi gani, sijui kundi gani. Tunasikia sana. Mimi si yani mimi hata nashangaa, maana mimi siyaoni, sababu kama saa hizi sisi hatujaenda mbali sana tuseme tiki muziki kama kina Platinum. Sasa saa hizi wewe ukisema eti una disi Mcentro, sasa hii inakusaidia na nini yani? Itakuingiziaje hela? So issue. Ndio maana sisi yani hatuna mpango yani sijui na disi, sijui na nini. Sisi tunataka tufanye muziki mzuri, watu wasikilize, watu watupatie support. Unaona? Alafu sababu tunaweza compete na the world. Sisi hatuwaki tu kufanya mziki eti wa boda nini na nini. Wengine tunajulikana lakini tujulikani kama tunatoka boda. Tunajulikana kama wasanii wa Kenya. Bas. Kama tulivyoweza kusikia kwa manager wa kundi, amezungumza pia, amesema ya kwamba wanawaombeni supporti. Na sehemu ambayo wamefikia, wao hawajivunii kwamba wamefika, bado wana safari ambayo wanaienda. Na wamesema ya kwamba unaruhusiwa kukomenti pale ili waelewe sehemu ambayo walikosea, waweze kufanya marekebisho. Ngoja ni mwelekeze Mike, ndugu yangu Jackson, yaweze kuzungumza kitu cha mwisho pia tuweze kukifunga. E kaka. Bro, unajua kuniita Jackson ni very unique. Ila Mcentro. Ila ndugu zangu hapa shaongea mengi bro, unajua afu mimi sipendi kuongea mengi sababu kila mtu anajua anachokifanya na kila mtu anajua anachokitaka. Unasikia? Sasa umesema umekuja hapa ofisini umeshangaa. Vibaya sana. This is a lot of money imeinvestiwa hapa. Ni yani ni hatua. So kwa hivyo products za hapa si za kimchezo mchezo eti. Industry imesimama. Na pale pengine umeenda ndugu yangu eh. Kama na pale pengine utaenda bado ukiona watu wameinvest hivi, you know there's a serious business going on, sawa? Alafu kitu kingine mimi ningeambia tu mashabiki wetu wanaotupenda na hata wanaotuchukia bado umo umo tu eh. Wangoje kazi zetu, watuombe vizuri na bado kinaume mabaya bado sisi tuna Mungu tunapenya tu hivyo hivyo. Au vipi? Kitu kingine pia nitamshukuru Pitodi, amejituma sana ndugu yangu kutufanya hili swala. Unaona sasa hivi tuna kazi, tuna ofisi, kila kitu tunashukuru tu. Kazi hatari. Na ukienda huko nje tangazia neema. Eti. Amina mzee. Ningependa tuombe lakini sasa. Usija. So case. Okay, mimi ningependa kusema ya kwamba kama mtangazaji wa Sauti ya Kitaa Online TV ya kwamba wamezungumza mengi, isipokuwa walichokigusia ni kwamba hawawezi wakamtupia mtu jivu. Kwa sababu utakapomtupia mtu jivu linaweza likarudi likakupata wewe mwenyewe. Na wamesema kwamba wameahidi kufanya kazi. Yani ni hit after hit. Wamesema ya kwamba njiti moja ya kiberiti inatengenezwa na kakijiti, lakini inapofika wakati hiyo njiti moja ina uwezo wa kuchoma msitu wa miti. Unaona? Yani wamemaanisha kwamba hivi itafika muda hiyo njiti kachoma msitu mzima. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, kaeni tayari, mambo yanakuja. Mambo ni moto, mambo ni fire.